Kwanza kimsingi tunashukuru kupata nafasi ya kucheza mchezo wa kirafiki kwa sababu ni mara yetu ya kwanza tukiwa katika eneo la Manyara kuweza kupata mchezo wa kirafiki na watoto wa kike. Kwa hivyo kwetu ni kitu kizuri, lakini pia kila mchezo wa kirafiki huwa una malengo. Sisi tunaenda kucheza mechi ya knockout, mechi ambayo ukipigwa umetoka kwa lugha nyepesi, kwa sababu utacheza mshindi wa 3 na ucheze finali. Knockout nataka uwe vizuri kwenye kuzuia, kisha ndio uwe vizuri kwenye kushambulia. Knockout ukiwa mzuri kwenye kushambulia halafu ndio ukajenga kuzuia, utakuwa umejidanganya. Kwa hivyo sisi kuna kitu tulikihitaji ambacho kwenye mechi zetu za ligi hatukitumii sana, kufuatana kwamba mechi za ligi ni kutafuta point 3. Tunahitaji kuona wachezaji wetu wanazuia pamoja na kushambulia pamoja. Mimi kama kocha nimeridhika kuona wachezaji wetu wamezuia pamoja na kushambulia pamoja. Hicho ndio kitu kikubwa. Sasa swala la kutengeneza nafasi na kuzitumia tutaliangalia hilo katika wakati wetu wa mazoezi, kwa sababu swala hilo halihitaji mambo makubwa, ni swala la mentality na namna ya positioning. Kitu kikubwa tunaheshimu kwanza Fountain kufunga safari kuja kutufuata, kuja kucheza mechi ya kirafiki na sisi. Mwisho wa siku mchezo ulikuwa mzuri. Nadhani tumeona namna gani ambavyo tunajivunia uwepo wa Fountain katika eneo la mkoa wa Manyara, na wanazidi kuonyesha njia kwa wale wadogo zao ambao wanakuja chini kwamba wanaweza kwenda kufanya kitu. Kwa wametoa darasa kubwa, ukiacha kusuru mechi ilikuwa na mbinu nyingi. Sisi tulikaa nyuma ya mpira kwa sababu tunaheshimu, ni timu ambayo ina uzoefu, ni timu ambayo inaweza kukuadhibu kwa dakika yote. Kwa tulikubali kukaa nyuma ya mpira, tukavumilia kwenda kukaba tu muda wote, lakini tunashukuru kwa sababu tumeenda kupata sare. Siwezi kusema kwamba tulikuwa tunalenga moja kwa moja kupata matokeo zidi ya Fountain. Sisi tulikuwa tunataka tushindane, tuone pale ambapo tumefikia, turudi kwenye uwanja wa mazoezi tufanye kazi. Unapocheza mechi kubwa kama hizi ndio unarudi katika uwanja wa mazoezi kuendelea pale ambapo umehisi pana dosari. Kwa tumeona mapungufu yalikuwa mengi kupitia huu mchezo, na wametupa darasa ambalo litatufanya sisi kama walimu aidha kuingia sokoni, kuongeza sajili za eneo la ushambuliaji au kuendelea kuboresha wachezaji ambao tuko nao. Mount Anang inakuwa. Mount Anang ni timu nzuri. Ni timu ya ushindani. Unaona kwamba hao wanacheza ligi kuu na Mount Anang wanacheza Champion League. Na unaona mechi mpaka sasa hivi hakuna goli. Hakuna mashambulizi ya kutishia. Maana yake kama hao wanacheza ligi kuu, hao wanacheza Champion League, tofauti ni kidogo sana au ni 50-50. Kwa leo Mount Anang sasa hivi inaenda Champion League, ina uhakika wa kwenda ligi kuu. Hali kadhalika. Tumetoka wilaya Babati tumekuja wilaya Hanang. Kubwa ni kuendelea kusambaza mpira wa wanawake kwenye maeneo yote ya mkoa wa Manyara, lakini tumekuja kucheza na MT Hanang, timu ambayo tuna mahusiano nayo makubwa hata kabla tujafika Babati. Hata wakati tuko Dodoma ilikuwa ni timu ambayo tulikuwa tukishirikiana nayo mara kwa mara, hasa pale ambapo inapotokea issue yote ambayo inahusiana na michezo. Na si mara ya kwanza Fountain Gate Princess wanatoka kwenye eneo lao wanafuata MT Hanang kwenye sehemu ambayo wapo. Hii ni mara ya pili, ishatokea mwaka juzi. Fountain Gate tulikuja hapa na lengo lilikuwa ni hilo kuja kucheza nao mechi ya kirafiki, lakini kubwa ni kuendelea kuimarisha ushirikiano na kuwapa nafasi watoto hawa wa kike waendelee kucheza mpira wa miguu ambao uko kwenye damu yao. Na mmejipangaje sasa katika kuhakikisha kwamba mnakuza vipaji hivi vya mtoto wa kike katika maeneo ya vijijini? Nafikiri ujio wetu hapa leo utaacha athari kubwa, sababu utaona namna ambavyo mechi yenyewe ilivyo, mechi na ushindani. Vijana pia wanaonyesha utofauti kwa maana ya MT Hanang, kwa sababu wanajua wanacheza na wachezaji ambao mara nyingi ni kama role model wao, wanawatizama na kuwafuatilia kwenye mitandao ya kijamii. Lakini leo wanacheza nao, unaweza kaona namna ambavyo wanajitoa na kujituma ili kuwaonyesha dada zao kumbe hata wao wanaweza wakacheza mpira na wao na wakafika kwenye level ambayo kubwa wanayotamani kufika. Kwa hiyo naamini kuanzia hapa kuna watoto wengine wako hapa nje, watoto wa kike. Nafikiri motivation itaendelea kuwa kubwa na kuona kuwa inawezekana hata wao wakacheza mpira huo miguu. Na mnadhani labda kuna vipaji hapa angalau vinaweza vikapatikana? Mara zote MT Hanang wamekuwa na timu nzuri. Mara zote ambazo mimi nimebahatika kuwaona tangu mara ya kwanza wakiwa ligi ya mabingwa mkoa mpaka ligi daraja la kwanza, imekuwa ni timu ambayo ina wachezaji wengi sana wenye vipaji. Hata leo kwa jicho langu mimi sasa, sio la kitaalamu, la kiudau ama kama mdau, kuna wachezaji nimewaona 2, 3 mpaka 4 ambao
wanaweza kufika kwenye level ya juu. Ni wachezaji ambao wanahitaji tu malezi kidogo au pengine kubadilisha mazingira kidogo ili waweze kufika kwenye level ambayo wanaweza wakacheza mechi za mpira wa kiushindani. Lakini kiujumla wake timu yote ni nzuri. Unaweza kaona golikipa wao namna ambavyo ana command ile area yake, una confidence yake, anajua nini ambacho anakifanya. Central defender yule wanamuita stopper, ukiona namna ambavyo anacheza unaona kabisa ni mchezaji ambaye ana ukuaji wa akili japo ni mdogo, na ni mchezaji ambaye unaona kabisa baada ya miaka 2-3 anaweza kuwa ni mchezaji mkubwa sana kwa hapa nyumbani kwetu Tanzania. Mwaka jana wakati tumeshiriki Champions League, Fountain ndugu zetu, marafiki zetu, tuliwaambia ukiona mchezaji wa Montana ni mzuri, umwache abaki Montana, kwa sababu sisi tunataka tufikie malengo yetu kama Manyara, tuonekane kama Manyara kuna kitu tunafanya. Na yule msemaji alisema hapo kuna wachezaji kama 3-4 ni wazuri. Ni kweli ni wazuri, lakini kila timu tumewaomba watu waache kwanza kuwafikiria wachezaji wetu. Kipindi kikifika au muda ukifika tutawaruhusu. Sisi tuone hivyo. Na sisi fursa yoyote ikitokea kwetu tunaona ni sawa, lakini haijatutokea ni sawa.